So kwa majina naitwa Nicholas Krop. Ni ilikuwa ni tarehe 28 jioni saa 1. Mimi nilikuwa nilikuwa nalala. So kitu ilinishangaza ni kuna kitu ilifanyika ambayo sikuwa nimesikia awali. So wakati nilikuwa nalala nilisikia kelele watoto wakipiga nduru. Sikia wanasema na uawa. So nikatoka nje. Nilipotoka nje mimi kusikia hiyo kelele ni kumbe ni within hiyo compound yetu. Kakimbia kuelekea hiyo sehemu ambapo ni nyumba ya jikoni ambayo ilikuwa upande wa chini. Nilipofika nilipata askari akipiga mtoto. Alikuwa anapiga mtoto akipiga, nilimpata tu akimpiga mtoto tumbo, teke ya tumbo. Lakini mtoto alikuwa ameshikilia, kuna kitanda ilikuwa kwa hiyo nyumba ameshikilia. Na nje yake hapo kulikuwa na askari watatu akiwa na bunduki na fimbo. So ule askari mmoja ndiye alikuwa akifanya ile mambo akipiga ule mtoto. So wakati nilioingilia pale nikaongelesha ule askari, nikamwambia askari, mbona mmekuja kwa boma? Mko kwa duty ya kafi ama ni story nyingine? So kwa ile rakati ya kuuliza, ule askari alikuwa kwa nyumba akawacha mtoto akakuja penye niko. So alianza anakuja tu hivyo direct, akaanza kuniambia Krop umekuja ni wewe. So akaanza tu nafita hivyo, akaanza kanipiga mangumi makonde tu kadhaa. So nilikuwa tu ni ile hali ya kujizuia, nikaona tu nimkaribie ndio asikuwa ananipiga. So nikamshika nguo kwa kifua, na hivyo ndio nilimshikilia mpaka watu wengi wakaja. Hiyo wakati ilikuwa ni saa ngapi, na kutoka hiyo siku kuna hatua yoyote imechukuliwa? Yeah, hiyo siku ilikuwa ni kitu, hiyo ilikuwa tarehe 28 saa 1 na nusu, around saa 1 na nusu hapo. Si exactly sasa ama ni saa 1 na nusu. So ilikuwa inaelekea hapo saa 1 na nusu. So hiyo wakati tulikuwa tukishikana. So wakati tulitoka hapo tukaenda kwa polisi. Dadangu alifika akaenda akaripoti kwa polisi. Wakati alikuwa anaenda kwa polisi, ule mtoto mwenye alikuwa amepeleka amempeleka pale kuandika kuchukua OB. Ule mtoto alibadilishiwa maneno ati ali obstruct polisi, wakamshika na wakamweka kwa polisi. Baadaye akakuja akaletwa Kapenguria. So hiyo wakati nikikumbuka vizuri juu wakati hiyo mambo tulienda. Kesho yake wakati tulikuja tukatoa mtoto, nilikuja nikasikia maajabu kwa polisi. Polisi hatua ile ilitakana wachukue, walitaka kufunika ile maneno. Tulijaribu kufuatilia, lakini walikuwa natuambia mambo yenu iko sawa, mambo yenu itakuwa finalized. So lakini kata kidogo. Kwa majina naitwa Daniel Kewa. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 4 Jumapili. Nilikuwa naelekea nyumbani saa 12. Sasa nilipokuwa kwa barabarani, askari akanisimamisha. Simama. Nikasimama. Kaniuliza unaenda wapi? Nikaenda mimi naelekea nyumbani. Bas akaanza kunifahamia, kapika mimi kwa fimbo. Sasa nikaanguka hapo chini, singeweza kukimbia. Sasa baadaye nikaamuka tu polepole, kaangalia mkono imefunjika. Nikashika hiyo mkono hiyo kwa mkono ingine, nikaelekea nyumbani. Siku ya Jumatatu tarehe 6 nikaelekea hospitali ya Kacheliba ambayo ni North Pokot. Bas ukamulika mimi x-ray, kasema mkono yako umefunjika,
mifupa mbili. Bas nika pewa dawa hapo. Bas nikapeleka daktari yangu ya kienyeji. Kafunga hivi. Nikuwa imefura. Asa nikaelekea kwa wasee. Hii askari amenifunja ya hapa kwa Ngelai. Na yeye anaitwa Mark Mutali. Na yeye ni mkubwa wa hapo. Sisi ni hiyo ya kwa Ngelai. Asa nikaripoti sasa kwa polisi ambaye nikapenguria. Ilikuwa ni tarehe 9. Nikaandika hiyo statement yangu vile nilipigwa. Alafu baadaye huyo OCS akaniambia utapewa sahi pitri, nenda ujitibu kwanza. Kwa hivyo nikaenda sasa kujitibu. Naona sasa mkono itafura kama vile mbeleni, kwa naelekea tu kupona. Sipokuwa tu hii ni mifupa ndio ilifunjika. Ndio nataka sasa, kama kuna uwezo, naomba hii watu serikali tusaidie. Lakini Aina shida wewe utanipata. Kwani mara ya kwanza wewe unitafute? Bro acha hizo acha usirarue kuna unika. Amenipiga. Polisi acha na polisi. Amenipiga. Ah acha na polisi. Acha na polisi prof. Hapana. Amenipiga, si ndio? Sentani bro. Amenipiga, si ndio? Acha hizo. Bro. Sushike shoka. Bro, acha. Hapana. Hapo ndio. Sentana nguo. Kifanya hapa.